All rise. Would The International Criminal Court is now in session. L'audience de la Cour pénale internationale est ouverte. Please be seated. ote mahakama inaanza kikao chake msajili wa kesi atutangazie kesi ya leo jambo bwana prezidenti jambo majaji hali katika nchi ya kongo kesi mwendesha mshtaka dhidi ya germa katanga nambari 0100107 preent asanti jina langu ni morrison ninaongoza hiki kikao Charufa, katika kesi ya dhidi ya dhidi tanga kutokana na jueme yareparation yenye litolewa na chumba cha kesi cha pili kufuatana na artikle ya 175 ya mkataba wa roma ilikuwa tarehe 2017. nitasoma azimio ya rufaa kwa jina ya wajuje wenzangu majina ya wajuje wa chumba cha rufaa wenye wako pamoja na mimi leo ni Silvia fernandez de gurmendi jaji sanji monageng jaji kristin den vinegard na jaji Piotr hofmaski pia niko pamoja na wanasheria wa division ya rufaa bwana antony abato barbara rush chita granda singh na binti anabel gary nitaomba pande zote wajitambulishe kuanzia kwa wasimamizi wa victim. asanti bwana jaji mkuu kwa kunipa kauli jina langu ni maître fidel sita luvengika niko mwanasheria kwa baro ya bruxelles ni nasimamia wa victim katika kesi ya mwendesha mashtaka dhidi ya katanga pembeni yangu kuko maître Jules gofin wa baro ya bruxelles ni mwanasheria katika kesi hii na pale pembeni yake kuna bwana fal bwanafe ambaye ni wa wahii kesi pia kuko wenye hawako hapa kuna kunamlrebuu yenye iko kutera na wapiga Président asante sasa ofisi yawajitambulishe jambo bwana presidenti jambo majaji kwa waopcv leo hmm. kuna hmm. otol hmm. narateteng kuna bwana Alexis la riviere na bidanga keto mwenye iko kwenye terrain mimi ni paulina masida sasa wakilishi wa, wa, wa bwana katanga wajitangulishe jana jambo bwana presidenti mimi ni sophie menegon avocat kwa Uh, baro ya parispresidenti kwa mwisho sasa wale ambao wanasimamia mfuko waahiriwa wa okay, jambo bwana presidenti leo kuko erin Rosenberg na jina langu ni peter deban e directeur eeuti wa mfuko and wa thaman asante nitajaribu kusoma polepole kwa sababu kuna interpretation katika kifaransa na katika kiswahili kwa hiyo nitakuwa nasoma polepole pole kuliko kawaida katika kikao cha leo nitakuwa mwita bwana germai katanga bwana katanga bureau ya baavoka ba victim itaita civ na wasimamizi ya bavictimu mbele ya sheria nitawaita lrv leo chumba cha kinatoa juseme juu ya rufaa tatu zilizokatwa kufuatana na artikle 183 ine ya mkataba ilitolewa na bwana katanga opcv na lrv kwa kupinga uamuzi wa reparation uliotolewa na chumba cha kesi cha pili mwezi wa 2017 nitakuwa naita huu uwamzi uwamzi uliokatiwa rufaa nitatoa ufupi wa uwamzi wa chumba cha rufaa ulichokuliwa na wajije wote huu sio uwamzi wa kuandikiwa na mjuo ya kwamba uwamzi wa kuandikiwa ndio unatumika pande zote zitapewa hati ya uamzi huu baada kidogo ya kikao hiki mbele ya kutoa ufupi wa uamzi wa chumba cha rufaa nakumbusha ya kwamba katanga alipatikana na hatia ya makosa ya jinai ya mauaji ambayo ni jinai dhidi ya, ya ubinadamu makosa mane ya jinai za vitani ya mauaji kushambulia raia au makosa dhidi ya raia wenye hawahusike moja kwa moja katika mapambano kuharibu mali ya adui na uporaji makosa hayo yalitendwa tarehe 24 mwezi wa na tatu wakati wa shambulio la bogoro kijiji chenye kupatikana katika eneo la ituri huko rdc bwana katanga alipata hukumu ya kifungo ya miaka 12 wamzi uliotolewa kufuatana na artikle m74 ya mkataba tarehe 7 mwezi wa 3 2014 nitakuwa na wita uamzi wa kuhukumiwa alafu uamzi uliotolewa kufuatana na artikle 76 ya mkataba uliotolewa tarehe 23 Mei 2014 nitakuwa na, na wita uamzi wa kifungo Chumba cha rufaa kilipokea maandiko ya kukata rufaa kutoka kwa bwana katanga opcv na lrv tarehe 17 mwezi wa 6 2017 na majibu kwa hizo rufaa kiliyapokea tarehe 28 8 mwezi wa 8 2017 lrv ilileta maoni yake kuhusu rufaa ya opcv tarehe 23 mwezi wa nani, saba. kufuatana na maelekezo ya chumba cha rufaa mfuko wa thamani ulileta maoni yake tarehe 5 w1217 na opcv ikaleta majibu yake tarehe mwezi mwezi wa kumi, sita wa 2627 kumi, sasa ngoja nizungumzie kuhusu rufaa iliyokatwa na bwana katanga na hapo ana misingi mine ya rufaa naanzia kwa rufaa ya bwanakatanga yake ya kwanza anapinga namna gani chumba cha kesi kilihakikisha ya kwamba kuna dalili za kuonesha kama watu waliteseka kutokana na uporaji wa mifugo kuharibu kwa mashamba na mavuno na uporaji wa mavuno msingi wa kwanza wa rufaa wa bwana katanga unatokana na njia iliyotumiwa na chumba cha kesi ikiwemo kufikiria kwamba kulikuwa madhara iwe kwa njia ya mali au asilimali na kusema kama pesa zitatolewa kwa ajili ya madhara hayo mbele ya kuchunguza kwa ndani msingi huu wa rufaa nahitaji kwanza kutoa maoni ya chumba cha rufaa kuhusu njia iliyotumiwa na chumba cha kesi kwa kukata kesi hii ya reparasion chumba cha kesi kinapasha amua njia ya sheria ya kufaa inayoweza kutumiwa katika utaratibu wa reparation kufuatana na hali iliyoko shabaha ya kesi hizi za reparation ni kuwapa wa victim opensaio juu ya madhara waliopata miaka mingi iliyopita na hiyo inapasha endeshwa kwa haraka na bila gharama nyingi chumba cha rufaa akifikiri ya kwamba njia iliyotumiwa na chumba cha kesi kwa utaratibu wa reparation ambayo ilikuwa ya kuangalia kesi ya kila mtu aliyoleta ombi lake njo ilikuwa njia nzuri kuliko zote kwa sababu iliacha reparation zinacheleweshwa bila sababu chumba cha kesi kilitafuta kutambua kwanza madhara na kujua valeur yake aina tofauti za madhara kwa kila mtu aliyeleta ombi zilitambuliwa kisha chumba kiliamua ni pesa ngapi zinazoambatana kila aina ya madhara kwa kila victim kwa msingi huo chumba kilichunguza maombi 371 na, na kikakubali maombi 297 ya mavictimu matokeo ya uchunguzi wa kila ombi yake katika annex inayoambatanishwa kwa wamzi uliokatiwa rufaa chumba cha kesi kiliamua kutoa reparation symbolique kwa wale 299 walioleta maombi yao pia kikatoa reparaion kolektive hii njia ilitokana na kwamba chumba cha kesi kiliona ya kwamba ukubwa wa madhara ya wavictimu kufuatana na reparaion unaoambatana yale chumba kilitambua na hiyo ni l375 3619 na bwana katanga alitakiwa kulipa dolari milioni million, moja kwa hiyo ambayo natoka kutaja kuta mfuko wa thaman ama fond of profit ilionyesha kwa urefu namna wale wa mia mbili, makumbi, kenda na saba waliwekwa kwa aina tano iliyowekwa kwa hii annex inapatikana katika annex ya pili hiyo ilipita kwa uchunguzi kamili wa maombi ya reparation na wakafikia kwa pesa inayopashwa kutolewa kufuatana na madhara fulani kwa hiyo hata kama hiyo monta ya yote ya milioni 3 ilikuwa point de reference kwa kujua ni pesa gani bwana katanga alipashwa kulipa hii valeur monetaire haina uhusiano wowote na mipango ya reparation iliyoletwa na mfuko wa thamana matokeo ya njia iliyotumiwa kwa jumla na chumba cha kesi ni kwamba walipoteza muda sana ilitumia resource mingi na hatimaye haimbatane na kilichofikiwa chumba cha rufaa kinaona ya kwamba kunaweza kuwa hali ambapo chumba cha kesi kinaweza kuona umuhimu wa kuchunguza kila ombi kwa kutambua madhara hayo lakini wakati wa viktimu ni wengi sana hii siyo lazima na haihitajike sio kusema kwamba chumba cha kesi hakitakiwe kuchunguza hayo maombi kwanza habari zenye kupatikana ndani zinaweza kuwa za muhimu kwa kujua aina ya madhara na inaweza kusaidia chumba kwa kufikia uamzi kuhusu madhara lakini kuchunguza kila ombi sana sana kama kumpa mtu fulani reparation haiwezi kuwa na uhusiano na huo uchunguzi na inaonekana kuwa kinyume na umuhimu wa kuharakisha kesi isiyokuwa na upendeleo kuliko kutafuta sum total ya pesa kwa madhara chumba cha kesi kilipashwa kujua aina za madhara na kuweka njia zinazofaa kwa kutoa reparation kwa madhara hayo ili wawezi kujua gharama zinazoambatana nayo chumba cha kesi kinaona ya kwamba inafaa kujua gharama inayofaa kwa sababu lengo la utaratibu huu ni reparation kwa kuchunguza gharama ya reparation chumba kinaweza kutumia wataalam na mashirika mengine kukiwemo mfuko wa thamani kabla ya kufikia wamzi wa mwisho wamzi huu kuhusu gharama yarepahas madhara unapashwa kuchukuliwa na chumba cha rufaa wakati wa kutekeleza majukumu yake kama inavyotakiwa na mkataba kwa hiyo chumba cha rufaa kinashaka kuhusu njia iliyotumiwa na chumba cha kesi lakini kinaona ya kwamba njia iliyochukuliwa na chumba cha kesi haikufikia kwa makosa ya kisheria ambo ambayo yanaweza kuacha uamzi uliokatiwa rufaa ufutwe kabisa kwa kuzingatia hii chumba cha rufaa kinataka sasa kusema kuhusu msingi wa kwanza na ya pili rufa ya rufaa ya bwana katanga chumba cha rufaa kinasema ya kwamba wakati hakuna alama za ushuhuda za moja kwa moja katika hali moja moja kwa mfano kutokana na ukosaji wa alama za ushuhuda chumba cha kesi kinaweza kutumia presomption ili kiwezi kutambua aina za madhara njia hiyo inatosha ili chumba cha kesi kiwezi kuamua ni kitu gani kinachotosha ili mtu aliyetoa ombi au ndiye wa kuleta alama za kushuhudia lakini njia hii ina mipaka kwa kuchunguza hiyo alama za ushuda. chumba cha rufaa kinapaswa heshimisha haki za wa vile vile haki ya mfanya makosa wakati kinatumia njia hiyo ya kuhisi njia hiyo ya kuhisi inayotumiwa na chumba cha kesi katika utaratibu wa reparation itatokana na hali za kesi kwa kukata rufaa kwa kuzingatia standards zinazochunguzwa pande inayopinga njia hiyo ya kuhisi au mapresomption inapashwa onyesha ya kama hakuna namna ingine ingewezekana kwa kupata alama ya kushudia isipokuwa tu kuhisi pia kutokana na kesi hiyo msingi wa kwanza kupitia msingi wa kwanza wa rufaa yake bwana katanga anapinga hisia ya chumba cha kesi kuhusu kuwepo kwa madhara ya bavictim wanasema walipata maana yake kupoteza mifugo mashamba na mavuno lakini hawakuleta alama za kutosha za kushuhudia hayo kuhusu uporaji wa mifugo na chakula ambazo ni kazi za wakaji wa bogoro chumba cha kesi kilionyesha ya kwamba bavictima waliweza kuonyesha kwamba kwamba nyumba zao zilibomolewa wakati wa shambulio la bogoro kwa hiyo mtu anaweza kuhisi ya kwamba walipoteza pia mali yao kama mifugo mashamba na mavuno wakati wa shambulio hilo chumba cha kesi kinaona ya kwamba hisia hiyo ilitokana na kwamba kulikuwa uamzi wa kupatikana na hatia ya makosa ya jinai wamzi wa kifungo maombi ya reparation na kutangaza kumiliki kwa mifugo vilevile uchunguzi wa chumba cha kesi wa matatizo ya kupata alama za kushuhudia madai hayo chumba cha rufaa kinaona ya kwamba ingelikuwa vema kama chumba cha kesi kilijulisha pande zote na washiriki katika kesi ya kwamba kilikuwa na nia ya kutumia njia hii ya hisia inayopingwa ikiwemo ombi la chumba kwa pande kuleta maoni yao chumba cha rufaa kinaona ya kwamba hii ingelisaidia sana kwa kusaidia mambo hayo lakini hata tukizingatia hii na tukizingatia njia ya jumla chumba cha kesi kilitumia kwa kuchunguza kila ombi chumba cha rufaa kinaona ya kwamba bwana katanga hakuonesha kosa lolote chumba cha kesi kilifanya kwa kutumia hii njia ya hisia msingi wa pili katika msingi wa pili bwana katanga anatupilia mbali kusema ya kwamba hasara ya akili na pia hasara ya kimwili ni matokeo mbio ili hasira iliathiri ma jamaa ya watu ambao wali waliumia na kosa hiyo na kusema ya kwamba kulikuwa uh, kesi 28ain ambao walipata hiyo shida chumba inaona ya kwamba kufuatana na kifumu 7ya 175 ya mkuam inaonekana you know, ya kwamba uh, wa victime kama vile kanuni inasema kwa kanuni ya utaratibu na naosud inasema ya kwamba victime indirect ni mtu mwenyewe hakukuwa anaathiriwa hapo kwa hapo kwa hiyo chumba cha kenya inasema ya kwamba hiyo ni alama ya ushuhuda ambayo chumba ilikamata na haikuwa ya nguvu kabisa chumba kinaonekana kama kulikuwa watu kama mia mnane wraia ambao waliathiriwa na hiyo haki hiyo ushuhuda mbalimbali ilisaidia majaji waangalie umuhimu wa utaratibu wa maraia na pia uhusiano wa majamaa huko ituri katika uamzi wabo wao chumba cha kesi na pia victim, victim walizingatia hasara ya akili na ya kimwili kufuatana na jamaa ama na utaratibu wa jamii kufuatana na hali ya kusema kwamba chumba cha kesi kiliangalia maombi ya reparasion na kilitoa hali kati ya uhusiano kati ya watu wa vijiji chumba cha kesi kinaona ya kwamba asara ya kimwili na akili ilikuwa ilipatikana katika wakaaji wa bogoro kwa jamaa yao wakuwe wa karibu au wa mbali kwa hiyo chumba cha kesi inasema ya kwamba chumba cha kesi ki ilizingatia hali ya asara ya kimwili na pia akili ya majamaa ambayo walihathiriwa kwa hiyo chumba cha kesi kinatupilia mbali msingi wa pili wa bwana katanga msingi watatu katika msingi wa tatu bwana katanga anasema ya kwamba chumba cha kesi cha kwanza kilifanya kosa kwa sababu walikamata wamzi kupitia ombi ambayo ililetwa mbele yao kwa hiyo chumba cha kesi kinasema ya kwamba kanuni hiki hakitumike katika mareparation ama utam utaratibu wa mareparation katika mahakama kwa hiyo wanatupilia mbali katika msingi wa ine katanga anasema wana wanamwomba milioni 1 na wanasema ya kwamba kama tuangali, ha, chumba ikuangalia hali yake ujukumu wake na mzigo wake kwa hiyo chumba cha kesi kiliangalia makosa ya jinai ambayo ilifanyiwa na akiangalia watu wengine ambao walikuwa wakiusika katika uamzi kuhusu kupunguza kifungo kwa hiyo chumba, kwa chumba cha kesi kinasema kwamba kanuni kuhusu bwana lubanga katika kesi ya reparation ni inaonyesha ya kwama kufatana na mareparation um, jukumu ya mtu ambaye anahukumiwa inahitaji kufuatana na hali ya makosa ambayo mtu walihukumiwa na kufuatana pia na hali mbalimbali kuhusu kesi chumba cha kesi hakizingatie na kusema ya kwamba reparasion zote ambayo mtu alihukumiwa wanampatia inahitaji kuonesha jukumu yake kwa hasara ambayo wanazungumzia na kuhusu pia kwa watu wengine ambao walizingatia katika hiyo kufanya makosa Inase, ni kusema ya kwamba inafatana na kanuni ya mahak, ya haki ya kimataifa ni kusema ina pima kurudisha hali ya mbele ya mtu kwa hiyo chumba cha kesi kinasema kwamba kama ulikuwa watu wengine wana wa, labda, wali walitoa pia walizingatia katika kuleta hasara na kwa hiyo wanasema kwamba jukumu ya mtu ambaye alihukumiwa inahitaji kuangaliliwa vizuri kwa hiyo hawezi kumlipisha kupitia hiyo makosa ambayo alifanya lakini kwa hiyo mtu anahitaji kutoa hiyo pesa ambayo wanaomba kuhusu kam, kuhusu kuzingatia jukumu ya mtu ambaye alihukumiwa chumba cha kesi kinasema kwamba kifumu makumi saba na tano ya mahakama inaangalia namna gani mahukumu ilitoa hali ya kuhukumu mtu kufatana na chumba cha rufaa kinafatana na jukumu ya mtu katika makosa ya kesi na katika kesi hiyo tunaangalia pia hasara gani ilitokea katika makosa hiyo chumba cha kesi hakikubali msingi wa bwana katanga kusema kwamba chumba cha kilifanya kosa bwana katanga anatupilia mbali anasema kwamba chumba cha kesi kiliangalia hali ambayo ilizingatiwa kwa kum patia hukumu chumba cha rufaa hakikubali hali ambayo bwana katanga alileta katika rufaa yake ambayo haizingatie lengo za reparation alisema ya kwamba hali zile zingipasha kupatiliwa uzito wakati wa reparation chumba cha rufaa kinatupilia pia msingi wa bwana katanga ambayo anasema ya kwamba wanamlipisha maneno wanamlipisha mingi sana ni kusema kama mtu ambaye anahukumiwa kaa wanasema kama iko na jukumu na anahitaji kufanya reparation hiyo si kitu ya kusema ya kwamba ni hukumu ni kusema ya kwamba mtu anahukumiwa ana na pia kufuatana na makosa mbalimbali mbali alifanya chumba cha rufaa kinasema kwamba chumba cha kesi kiipasa kusema ya kwamba bwana katanga alibeba mzigo wa kulipa milioni moja kupita kwa sababu bwana katanga alifanya rufaa kuhusu u... uamzi wa chumba cha kwanza na kwa hiyo hawangichugua hiyo hali kwa kumhukumu chumba cha rufaa kinatupilia bwana kinatupilia mbali msingi wa bwana taganda kuhusu hiyo msingi wake waine sasa napenda nizungumzia kuhusu kuzungumzia kuhusu rufaa ya opcv ama ofisi ya wasimamizi wa victime. opc walizungumzia kuhusu wa iriaa wa viktime maalum walisema ya kwamba kulikuwa wamoja wenyewe walitoka katika utaratibu wa kesi nitazungumzia kuhusu avoka wabo wa zamani opcv wanasema ya kwamba chumba cha kesi kilifanya makosa hakimu, wa, wa shahidi ama waviktime wa hawakuwapatia msimamizi mwingine wakati alitoka kwa hiyo wanasema ya kwamba, wana hawa waviktimu wanahitaji kuwa na msimamizi wakati wote hadi wakati wa reparation watu wa opcv wanaomba ya kwamba awa wa victim maalum wawapatie pia reparation baada ya kuwapatia namna ya kuonesha maombi ya, o ya kupata reparation ama ya kuongeza ma... neno ingine kuhusu reparation chumba cha rufaa kinasema ya kwamba ni mafaa ya waviktim na pia umuhimu wa utaratibu katika reparation kufanya hivyo chumba cha rufaa kinasema ya kwamba maandishi ya mahakama haioneshe wazi na kusema ya kwamba waviktim wanahitaji kusimamiwa na mtu mmoja mbele ya chumba cha kesi kwa hiyo chumba cha rufaa kinatupilia mbali msingi wa opcv kuhusu kuendelea kusimamia waviktime katika kesi ulizo huo unaangalia una, unajiuliza chumba cha kesi kilifanya makosa kwa kukamata kukamata hiyo uamzi na kumwambia huyu avoka atoke na ache kazi na bila kuwapatia waviktime avoka mwingine katika kesi hiyo inafaa kujua kama utaratibu ulikuwa ukiishaanza na kufatana na maneno hayo chumba cha uh, kesi kinaona kwamba chumba cha kesi hakikufanya makosa wakati hakiki, hakikupatia namna ya wale waviktimu wakuwe wasimamiwe na uh, avuka mwingine kwa hiyo chumba cha rufaa kinatupilia msingi wapc sasa napenda nizungumzie kuhusu rufaa ya wasimamizi wa wviktimu wanasimamia wa viktime tano na wanazungumzia kuhusu maombi tano nitaita maombi hayo kama maombi ya wa watano wale waviktime wa tano walizaliwa wali baada ya ushambulizi wa bogoro waliomba wapatie reparaio kufuatana na, re, na asara ambayo wazazi wao walipata msingi wa rufaa unaangalia hasara ambayo mtu anaweza kupata kabla ya kuzaliwa ni chumba ilifasiria kusema ya kwamba mtu anaweza kuteseka akifata mateso akipata mateso ambayo wazazi wake walipata kabla hapa katika msingi wake wa kwanza wasimamizi wa wa viktimi wanatupilia mbali wamzi wa chumba ambayo walizingatia wa hiyo ombi ya waviktime tano kwa hiyo chumba cha kesi kilisema kama hakiwezi kuamzi kufatana hakiwezi kuamua kwa sababu haone uhusiano kati ya wale u, u, waviktime na wazazi wao kwa hiyo chumba cha kesi kilisema ya kwamba awa watu watano ambao waliomba wawapatie reparation haionekane Ha, kuonekane uhusiano kati ya mateso yao na wazazi wao kwa hiyo chumba cha kesi ya kwanza akikuona uhusiano na chumba cha rufaa kinaona ya kwamba chumba cha kesi kilifanya makosa kwa sababu kiliitika ya kwamba hawa ku, walikuwa walipata hasara kutokana na wazazi wao na wanatupilia mbali kusema ya kwamba hakuna uhusiano kati yao lakini hawakuonyesha katika hawakuandika hiyo katika anex yao ya pili e, katika uamzi uliokatiwa uh, rufaa kwa hiyo ha maneno hayo hayaambatane ni kusema hawa watu watano walipata hasara ya mwili na ro uh, uh, kwa hiyo hasara ilikuwa hasara ya mtu ambayo mtu wanapata kutokana na wazazi wao kwa hiyo chumba cha rufaa kinasema ya kwamba chumba cha kesi kilifanya makosa kwa sababu akikuleta masababu za kutosha kwa kuonesha uhusiano kati ya kushambulia uh, bogoro na hasara kwa hiyo chumba cha kesi chumba cha rufaa akiwezi kutoa uamzi kuhusu uhusiano ambao anapatikana katika victime na wazazi wao kufuatana na idadi ya maombi kuhusu asara ambayo mtu wanaweza kupata kutokana na wazazi wake chumba cha rufaa kinaomba chumba cha kesi kiangalie hiyo hali na kutoa uamuzi kufuatana na hao uamuzi kuhusu hali na kesi ya hawa waviktimu wa tano Kina, chumba cha rufaa kinaomba pia chumba cha kesi kiangalie makosa ya jinai ambayo walimkumu bwana katanga na hasara ya kimwili na akili ambayo hawa waviktimu waliomba wa, wa waangalie na wazingatie kwa kutoa wa uamzi kufuatana na hali yayote chumba cha kesi kina kiliamua maneno hayo ni kusema ya kwamba yeah ordonance ya reparation kinatupiliwa mbali kwa sababu kili hakiku hakikubali maombi ya awa wa viktimu tano chumba cha kesi kinahitaji kuangalia tena kesi zao na kutoa masababu za kutoa kufatana na hiyo kufatana na hiyo maneno ingine ya reparaio ambayo chumba cha kesi kilichugua maneno yote yale yanahakikishwa hiyo inamaliza kesi ya rufaa ambayo tulikuwa nayo hapa